Karibu kwa Kitembe Electricals. Leo nataka kukuonyesha jinsi ya kufanya modern casing. Jinsi ya kufanya, tunatumia hii mashini. Tunatumia hii mashini. Kwanza unaiweka on ama unaiwasha. Ukishaiwasha, siku hizi unachimba na hii ukuta, hakuna kutumia tindo na nyundo. Hii ndio inakutumia kukata ukuta. Sasa nataka kuonyesha vile inakata. Kata namna hii. Kuna kung'ang'ana na tindo na nyundo. Hii ni nyumba mpya. Nakata namna hii. Rahisi, kazi ambayo ingefanywa na siku mzima unaifanya na dakika 5 ama dakika 10. Hii hakuna kupoteza muda mwingi. Unakata namna hiyo. Hivyo ndivyo tunakata. Like and subscribe uweze kuona video zetu zingine.